kufa. Muwe waaminifu hata kufa. Hata kufa. Muwe waaminifu hata kufa. Nami nitakupa kati ya uzima. Nami nitakupa nini? Kati ya uzima. Kwa hivyo kipindi cha pili tunaona vile hao watu walikuwa wanaishi. Na Yesu anasema wao ni tajiri. Wao ni tajiri. Sasa soma Muhuri wa 3. Muhuri wa 3:6. 6:5 inasema hivi, na alipoifungua muhuri ya 3. Sasa alipoifungua muhuri ya 3, nikamsikia yule wa 3 mwenye uhai akisema, akamsikia yule wa 3 mwenye uhai akisema, njoo. Nikaona na tazama, farasi mweusi. Kwa hivyo Yohana akaona farasi mwingine mweusi, si ndio? Yes. Na yeye aliyempanda, ana mizani mkononi mwake. Ako na nini? Mizani ni nini? Kitu kama kipimo, si ndio? Kwa hivyo ako na kitu kama kipimo mkononi mwake. 6 inasemaje? Nikasikia kama sauti katikati ya hao wenye uhai wanne. Akasikia hiyo sauti ikisema, ikasemaje? Kipapa cha agano kwa nusu rupia. Kwa hivyo kuna bei inatajwa hapo, si ndio? Kipapa cha agano kwa nusu rupia. Na vipapa vitatu vya nini? Vya shayiri, si ndio? Kwa nusu rupia. Kwa hivyo tukiangalia katika fungu hilo tunaona kuna vitu viwili vinakuwa wengi, si ndio? Kuna vitu viwili vinakuwa wengi. Sasa tunaambiwa kwanza habari za farasi mweusi. Na farasi huyu mweusi ni opposite ya rangi gani? Nyeupe, si ndio? Kwa hivyo ya kwanza tuliona ni kanisa katika usafi, si ndio? Sasa mweusi kanisa katika giza. Na hiyo kitu unaambiwa hapo, kanisa liliacha ukweli, kanisa liliacha ukweli, si ndio? Kanisa likakubali mapokeo, mambo mengine ambayo si elimu ya Kristo. Sasa hebu nisaidie hiyo Ufunuo 2, nafikiri ngapi hiyo? 10 hebu angalia 14. Kuna nasema hivi, lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki, akiukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wafide vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. 15 inasema hivi, vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikorai vile vile. 16 inasema, basi nataka usikilize mtiririko wa haya maneno. Kwanza tunaambiwa kuna mafundisho fulani yamefanya nini? Yametajwa, si ndio? Ama yameingia. Kwa hivyo kuna wenye wameshika mafundisho ya Wanikorai, si ndio? Sasa mafundisho haya ni gani? Halo? Unajua unabii huu unafunua kanisa, si ndio? Katika vipindi mbalimbali. Sasa ili tuelewe maneno haya, kuna mtu anaitwa James Wesley. Nani anayemsikia? Wesley katika kitabu chake cha Church History. Kuna mtu anayesikia hiyo kitabu? Wesley anasema vizuri ya kwamba kuanzia karne ya pili, Shetani alipanga mpango wa namna ya kuingiza nini? Mafundisho fulani ndani ya kanisa. Tunaelewa vizuri wote kwamba ilipofika mwaka 323 ama mwaka 321 Sakini anategemea kwamba ameokoka. Akabatizwa, si ndio? Sasa Shetani amegeuza nini? Mtindo. Sasa ile karne ya pili watu walikuwa wanauawa, si ndio? Wale ambao wanalitetea jina la nani? La Kristo. Sasa karne ya 3 Shetani anafanya nini? Anabadilisha. Yaani sasa Wakristo wakawa hawauawi tena. Kwa hivyo watu wote ni tuungane tuendeleze nini? Ukristo, si ndio? Kwa hivyo Ukristo ukawa ni kanisa ya serikali. Sasa Ukristo ulipokuwa kanisa ya serikali, ilibidi kama wewe umechaguliwa kiongozi, lazima kwanza ukubaliane na dini. Kwa hivyo dini ikawa ni ya serikali. Wapagani wengi wakadai wameacha upagani wao na kuingia ndani ya kanisa, lakini tabia zile walizokuwa nazo kwa upagani hawakuziacha nje, wakaingia nazo kwa kanisa.
Wesley anasema kwamba machafuko ya kidini yaliingia kwa kanisa kama mtiririko wa maji. Kama gani? Ubatizo wa watoto wadogo, kuvalishana pete wakati wa harusi, mavazi ya kikuhani na tabia zingine nyingi, kuomba kwa kutumia mishumaa. Hizo tabia zikafanya nini? Zikaingizwa ndani ya kanisa, lakini ni tabia ambayo ilikuwa inafanywa na kina nani? Wapagani, si ndio? Na tuliona na jiji la Salem, shetani katika sura ya 6 ya kitabu cha Mwanzo, shetani alibadilisha, akafanya kitu inaitwa nini? Kuunganisha. Si kweli? No. Wakati Mungu anasema msiungane, shetani akafanya nini? Akaunganisha. Na karne ya 3 tunaona amedai kwamba kanisa ya Roma sasa, yani Roma imekubali kwamba sisi tumekubali kwenda nini? Lakini ni kitu fulani, ni mtego fulani umefanya nini? Umewekwa. Wacha nikutafutia jambo fulani hapa kwa hii sura ya 2 usikie. Saidia mstari wa 13. 2:13. Soma. Kitabu cha Ufunuo inasema hivi. Nasema napajua ukaapo. Napajua ukaapo. Ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Ndipo penye kiti cha enzi cha nani? Cha shetani. Nawe walishika sana jina langu. Wala huku ikata imani. Twende. Huku ikata imani yangu. Hata katika siku za Antipa. Twende. Shahidi wangu mwaminifu. Mwaminifu wangu. Aliyeuawa kati yenu. Hapo akaapo shetani. Unaona? Kwa hivyo shetani alifanya nini? Aligeuza namna ya mauaji. Sasa ikawa kuna elimu nyingine imefanya nini? Imeletwa. Kwa hivyo utakaposhika elimu hiyo itakuwa umefanya nini? Umeuawa kiroho, si ndio? Paulo amesema katika sehemu nyingi sana. Hata kuna andiko mwalimu alitoa. Nafikiri ilikuwa ni Waefeso ngapi ile? 4:13. Waefeso 4:14 hapo kipande. Paulo anasoma hapo. Soma nzuri. Nafikiri ni Waefeso 13 tu 14 hapo 14. Soma hapo. Waefeso 4:14. Inasemaje? Ili tusiwe tena watoto. Ili tusiwe tena watoto. Nasema ili tusiwe tena watoto wachanga. Tukitupwa huku na huko. Tukitupwa huku na huku. Na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu. Na kuchukuliwa kila upepo wa nini? Wa elimu. Kwa hivyo kila kitakachofanya aidha uanguke ama usimame ni elimu ambayo umefundishwa. Kwa hivyo utakapokuwa umeshika elimu roho, hapo itakuwa kwa sawa. Leo hii kwa mfano Biblia inasema ambaye amejaa neema ni Yesu, si ndio? Lakini Katoliki inasema ambaye amejaa neema ni nani? Maria. Sasa umeshika elimu ya kweli? Si hiyo umechukuliwa na upepo tayari? Ndio Biblia inasema. Sasa kipindi hicho kilianza mwaka 323 mpaka mwaka 538, si kweli? Mwaka 538 sasa kukawa kuna jambo limefanyika tena. Justinian, si mnamjua? Mtawala wa Ufaransa. Akasema sasa upapa ndio nini? Ndio wasahihishaji wa mambo ya kidini. Mambo ya kidini na pia mambo ya kiserikali. Haya, sasa hawa watu wakaendelea hivyo. Lakini baadaye wakaanzisha kitu inaitwa mahakama ya kuwahukumu wale ambao wanaenda kinyume na mafundisho yao. Hiyo mahakama, nani anajua kitu inaitwa katika historia? Spanish Inquisition. Kuna mtu ambaye kuna kitu kama hiyo? Ama the Inquisition of the Holy Roman Catholic Church. Sasa leo ni mtihani hiyo. Mwenda muangalie hiyo. Simu mko nazo, si kweli? Enda waandike the Inquisition of the Holy Inquisition. Inaandikwa hivi. Of the Holy Roman Catholic Church. Enda utafute hiyo. Uangalie hiyo mahakama ilikuwa inafanya nini?
ndio watu waliitwa wazushi. Yeyote aliyesimama na kutetea kweli aliitwa nini? Mzushi. Si Paulo aliwahi kuitwa mzushi? Paulo aliwahi kuitwa mzushi. Msomaji, kila mtu ambaye anawahi simama kutetea ukweli mbele ya watu wengi, mtu huyo hapo haitaka. Nisaidie kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume 26 anzia fungu la 24. Niko pale tu nzuri tu inasema hivi. Sikia hiyo. 26:24. Huyo ni Paulo. Inasema alipokuwa akijitetea hivi. Huyo ni Paulo alikuwa anajitetea. Sasa kuna mwingine anaitwa Festo. Festo akasema kwa sauti kuu. Festo akasema kwa sauti kuu. Paulo, wewe Paulo, una wazimu? Uko na wazimu? Kusoma kwako kwingi kidogo mwalimu. Kweli Paulo alikuwa na wazimu? Hapana. Paulo alikuwa na wazimu? Hapana. Kati ya Paulo na hao nani wazimu? Ni wao. Si hao. Lakini wanakubali hiyo wazimu? Hawakubali. Materemuka na andiko. Una wazimu? Kusoma kwako kwingi kumegeuza akili. Ati kusoma kwako kwingi Paulo kumekufanya nini? Kumegeuza akili. 25 inasema, lakini Paulo akasema, sina wazimu. Paulo anasema sina wazimu. Festo mtukufu. Festo mtukufu. Bali maneno ya kweli. Paulo anasema kile anachokinena ni maneno ya kweli. Ya kweli. Unajua wajeni niwaambie watumishi wenzangu. Roma, Shetani ameweka kiti chake pale, si kweli? Roma ambayo ilitumika kuwaua watu wa Mungu. Leo hii ndio inaaminika kama kiongozi wa mambo ya imani. Ama nadanganya? Ni kweli. Si Roma ilikuwa watu wa Mungu kabisa. Lakini leo hii Wakristo wote duniani si wameitazamia kama kiongozi wa dini, kama kiongozi mwenye ako na elimu kabisa ya kimungu. Ndio. Ni kweli? Sasa teremka hapo sikia. Inazidi kusema hivi, maneno ya kweli na ya akili kamili. Alafu kidogo katika ule unabii wa Danieli sura ya 7. Ile pembe ndogo tunayoiona iko na masikio? Haina. Sasa kitu yenye haina masikio inasikia? Hapana. Si haiwezi sikia. Sasa kama isikii inakaa hivyo milele. Sasa leo hii Wakristo walitolea watu warudi tena kwa Roma. Wana matengenezo wanajitoa ndani ya Roma, si ndio? Naam. Wakienda nje na ujumbe yao tofauti ya kweli. Baada ya kukufa kwao, Roma imedai ya kwamba ndio Yusufu ama hiyo ujumbe hakuona ya Pope Francis. Pope Francis aliandika barua kwa ulimwengu wa walokole. Tukisema walokole ni Protestants. Si ndio? Sasa walokole anawaambia sisi kanisa ya Roma ni Yusufu. Na yale makanisa mengine ambayo ni walokole wa Protestant ni wale mandugu wa nani? Wa Yusufu. Kwa hivyo licha ya kwamba tuliachana kidogo, inabidi tena tufanye nini? Tuungane pamoja. Leo hii wanaungana ama wajaungana? Si washaungana? Wamekuwa kitu moja? Hadi SDA iko ndani? Iko ndani. Ama tunakataa hiyo? Si iko ndani? Kabisa. SDA iko ndani. Na tunapoangalia vizuri, SDA ndio ilipewa ujumbe ya kuonya ulimwengu, si ndio? Unajua tunapoangalia vizuri. Baada ya wale wana matengenezo, wakina Wycliffe, wakina John Huss, na Tyndale, hawa watu wanapojitenga, kile kinafanya wajitenge, na mpango wa Mungu ulikuwa hivyo, ili nuru ya Mungu irudi tena wapi? Katika ulimwengu, si ndio? Kwa sababu kwa kipindi cha miaka 1260 hakuna mfumo ambao ulikuwa umeshika amri za Mungu moja kwa moja. Hadi sasa tumejitokeza sisi leo tuko na sheria, tumeshika sheria za nani? Za Mungu. Iko? Lakini wako waliokuwa wameshika lakini wamejificha. Ndio unaona tunapoenda katika Rumi, waliokuwa wanaishi ambao ni Wakristo, watu walikuwa wanachimba mapango wakiishi ndani Waldensians, si ndio? Na unajua unabii wa Biblia na historia ni vitu vinafanya aje? Vinaendanisha, si ndio? Sasa piga Matendo nini? Piga Waebrania hiyo 11. Asia 35 usikie. Waebrania pale Marko. Naona muda inaenda kama ndege. Sasa hata tutafika mahali wote yale maneno Yesu anasema, na baada ya dhiki ya siku ile ama siku zile
Sasa hizo siku tungezitambua ni gani hizo? Sinasema kama si Mungu aliingilia kati, si ndio? Hakuna hata mmoja angefanya nini? Angeokoka, si ndio? Sasa mbona muda inaenda? Muda imeshaisha. Tuangalia tuone kweli hiyo muda nini ilifanyika. Na Mungu anapoingilia kati, nini kikafanyika? Ndio sasa watu wakakuja kujua kumbe tunaishi kipindi cha mwisho. Ndio unaona bila right movement wanapohubiri kwamba Yesu anarudi, hawakuwa wazimu. Si ati walikosa kuelewa, bana. Yesu anasema na mara baada ya dhiki ya siku zile nini kitafanyika? Jua litatiwa giza, si ndio? Mwezi utakuwa mwekundu kama damu, na nyota zitaanguka kutoka mbinguni kama vile mtu upokotezavyo nini mapoza yake, si ndio? Sasa hayo maneno tungeangalia tuone yalitimia lini. Ukianzia 1755 Novemba tarehe 1 nini kilifanyika? Yesu alisema kutakuwa na tetemeko la nini? Ardhi. Na nchi, si ndio? Kukawa na tetemeko linaitwa the Lisbon earthquake. Ambayo mpaka leo hii haijawahi fanya nini? Haijawahi kuwa lingine kama hiyo. Yaani kwa dakika 6 peke yake watu zaidi ya 60,000 walikuwa wamekufa. Maji yalipaa 50 meters kutoka kwa bahari. Watu wakalia wakisema Yesu anafanya nini? Anarudi. Sawa. Imeandikwa katika kitabu inaitwa sawa. Mnaekanisha vitu za nini? Katika kitabu inaitwa New Lutheran Encyclopedia. New Lutheran Encyclopedia. Ukisoma hapo utaipata. Ama kitabu kingine kinaitwa Encyclopedia Americana. Encyclopedia Americana. Ukitafuta hiyo historia hapo ndani iko. Ama utafute kitu kingine inaitwa kitabu kingine inaitwa Philosophy of Earthquakes. Philosophy of Earthquakes. Utapata hizo habari hapo. Sasa tukiangalia 1780 nini kikafanyika? Jua likatiwa giza, si ndio? Kukakuwa na nuru gizani. Mwezi baada ya siku kidogo, mwezi nao baadaye ukafanya nini? Yaani hayo matukio yalifuatana. Unaona? Yaani kwa masaa 6 hakuna nuru ya jua mahali popote. Na ni mchana. Unaona hiyo spika iko hapo. Hata mwangaza wa taa haungeweza kufanya nini? Kumulika vizuri. Mpaka leo hii hakuna mwanasayansi amewahi jua nini ilifanyika. Ilikuwa ni Machi tarehe ngapi? 19, si ndio? Machi tarehe 1780. Si ndio? Baadaye tumeona nini? Mwezi nao unafuata ukiwa damu. Kidogo inapofika 1833 Novemba tarehe ngapi? Tarehe 12, si ndio? Novemba tarehe 12. Nyota zinaanza kufanya nini? Kuanguka kutoka mbinguni na watu wanasema Yesu anarudi. Ndio unaona sasa wale watu walipokuja kuanza kupeleleza vitabu wakaanza kuelewa kumbe tuko nini? Tuko nyakati za mwisho. Na ndio unaona sasa unabii ule wa siku 1260 tuliposoma katika Danieli. Si ndio? Tuliona Danieli akielezewa vizuri. Danieli anataka kujua nini kimeandikwa ndani ya kile kitabu, lakini anaambiwa hapana, hiyo maneno ni ya siku za mwisho. Sasa anauliza hiyo mwisho ni lini? Si ndio? Anaambiwa ni baada ya nyakati 2.5 wakati. Kwa hivyo wewe unaona mwisho ilianza lini? 1798 mpaka siku ya mwisho. Si kweli? Sasa tunaishi kipindi kigumu. Kipindi ambacho matukio yanafanya nini? Yanafanyika tukiyaona. Matukio yanafanyika yanatimia mbele zetu tukiyaona. Sasa kwa sababu ya muda, haya maneno tutayaweka kwa mtiririko. Ni kipindi kinahitaji muda mrefu. Tusome, tuangalie, tuone. Haya maneno yaliendaje? Nini kikafanyika? Unaona? Mambo yaliyopitia wapi? Ili tujue. Kwa sababu Biblia inasema, Paulo anasema hivi, hatuko gizani. Si ndio? Hebu nisaidie Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 4. Nikimaliza. Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 4. Hili nasema nzuri tu, inasema hivi, bali nyinyi ndugu hamumo gizani. Kwa hivyo hatuko gizani. Hata siku ile iwapate kama mwivi. Hata siku ile itupate kama mwivi. Kwa hivyo si tumepewa matukio kabisa ambayo sasa unajua maneno yatakuwa mengi. Somaji. Kwanza hebu nisaidie kitabu hiki Kutoka 33:28. Nikuoneshe kitu. Hatuko gizani. Yaani kama hutaki kusoma na kuomba Mungu akusaidie kuelewa, ndio utakuwa kwa giza. Lakini Yesu hajatuacha kwa giza. Mungu hajatuacha kwa nini?
kwa giza, tuko kwa nuru. Inasemaje? 33 28. 33:28. Haifiki? 28:33. Kutoka Exodus. niko pale tu. 28:32 na 3 inasema hivi. Nawe katika pindo zake, hiyo ndio nataka sasa. Katika pindo zake, yani hiyo nguo yenye kwani alikuwa amevalia, si ndio? Ngoja, kwani wetu sasa ni nani? Yesu Kristo. Yesu. Sasa hiyo inazungumzia kwani wa wakati huu. Sasa kwani wa wakati ule nguo yake yenye alikuwa anaivalia ilikuwa na nini? Soma. Wacha nirudie nzuri tu, nasema hivi. Nawe katika pindo zake utatia makomamanga ya rangi ya samawi. Hiyo unasikia hapo inasema hapo, nafikiri ni vikengele, si ndio? Kwa lugha ya Kizungu, nani ako na Kizungu akisome? 28:33 Exodus. And beneath upon the hem of it thou shalt make pomegranates of blue and of purple and of scarlet round about the hem therefore, and the bells of gold between them. Acha hapo mtamaji, inaeleweka. Kile nilikuwa nataka wasikie ni vikengele, si ndio? Sasa hiyo nguo ilikuwa imewekwa vikengele? Swali. Hizo vikengele zilikuwa zinasaidia nini? Kila moja ilikuwa na maana yake. Hizo vikengele zilikuwa ya kwani? Ziameingia katika huduma ya upatanisho. Sasa hizo vikengele zilikuwa zinasaidia nini? Leo hii si Yesu ni mpatanishi wetu. Ndio. Si yeye ni kwani? Sisi tumepewa vikengele ama hatujapewa? Ukielewa zile vikengele zilikuwa za kazi gani? Sasa sisi pia kipindi hiki utaelewa vikengele zetu ni gani. Ndio maana Paulo anasema hatuko giza. Yesu tayari amekwisha kutoa nini? Vikengele. Kwa hivyo anatuambia kengele zile zilikuwa zinasaidia wale wako nje kuelewa kwani yuko katika hatua gani, kwa mfano wa nini? Upatanisho. Sasa leo hii Yesu anaendelea kutupatanisha. Yesu alituachia nini? Matukio, ndio. Sasa matukio si vikengele. Ndio tujue tunapoona hiki, tunajua Yesu wetu hapo katika mpango wa upatanisho. Sasa kwa ajili ya muda wacha tumalizie. Endelee. Haya, sasa itabidi tuende kwa mfululizo kama tunaendelea. Wainje baada hawajamaliza hesabu yao. Sasa kurudi pale mahali tulikuwa. Kwa sababu tuende pole, si ndio? Kwa mtiririko. Sasa rudi pale kwa ile muhuri tulikuwa. Ilikuwa muhuri ya ngapi? Ya 3, si ndio? Kwa hivyo tunaona kanisa katika giza. Na tumeona vizuri ya kwamba Yesu anatuelezea vizuri ya kwamba mafundisho mengine yakafanya nini? Yakaingia ndani ya kanisa. Na hata wanahistoria wanatuelezea vizuri mambo yale yaliyotoka kwa upagani yakaingia ndani ya kanisa. Leo hii watu wanasherehekea Easter. Si ni kweli? Halafu wameshikanisha na nini? Na Pasaka. Sio? Sasa Pasaka kwa Kizungu yake ni Passover. Si ndio? Passover hii ilifanywa na Yesu, si ndio? Na Yesu akiwaambia wanafunzi wake, fanyeni hivi kwa kufanya nini? Kwa ukumbusho wangu. Kwa kunikumbuka, si ndio? Sasa unaona Easter, kwani Easter ilifanywa nini? Hiyo Pasaka Yesu alifanya nini? Ilikuwepo, si hata ilikuwepo. Lakini sasa katika Agano Jipya, Yesu alifanyia wanafunzi wake ile Pasaka nini? Hiyo inaitwaje? Ni Thursday ama ni Friday? Kwani siku ya Mungu inaanza saa ngapi? Sasa hiyo Pasaka ilifanya Friday tena jioni. Ile ilifanya Friday jioni. Unajua tunafaa kuelewa tusiendelee kung'ang'ana kufuata mambo ya Roma. Roma imetuchanganya akili. Yaani badala hiyo ni Friday, tunaita ni Thursday. Ni Thursday, ndio. Sasa Pasaka ile Yesu alifanya kwa wanafunzi wake, si ndio? Akiwaambia fanyeni hivi kwa kufanya nini? Kwa ukumbusho wangu. Sasa leo Roma imeshikanisha Pasaka na Easter. Ikawa ni kitu moja, si ndio? Sasa ukiangalia Pasaka asili yake, nani anaweza kuambia asili ya Easter ni nini? Easter ilitokana na wapi? Easter. Easter nashowa
Waliingia wakati Yesu alifika sana, kwa sababu sana ilisikia wakaiweka kwa imani. Easter Sunday. Wewe Easter inahusishwa na miungu. Wewe unasemaje? Unatuambia Easter ili hakitaingiana? Hapana, Easter inahusiana na miungu. Kuna miungu yenye Warumi walikuwa wanaabudu. Kuna miungu inaitwa Ashtoreshi wa Kibabeli. Nani amaliza hiyo? Ambaye mwanawe inaitwa ni Ishtara Ashtoreshi, si ndio? Ishtara Ashtoreshi wa Kibabeli, si ndio? Sasa ni miungu ambayo ilikuwa inafanya nini? Inaabudiwa Babeli. Yaani iko hivi. Unajua Babeli mtu alikuwa anaabudiwa, mtu wa kawaida tu anaabudiwa. Anaabudiwa. Ndio maana mtu kama mimi kwa mfano naweza sana na watoto wangu. Sasa unapata na mtoto wangu pia anapewa kitu fulani na anaabudiwa. Ni ukweli hapo ndio. Ni kweli. Si ukweli? Ndio maana hata Tamuzi. Na jina hilo unajua linaendelea hapo. Tamuzi ndiye anaabudiwa hapo. Tamuzi. Lakini kwa mtu mwingine tofauti. Tamuzi na Semiramis na Nimrod sio waliabudiwa. Si ni watu? Si ni watu? Ndio. Haya, Nimrod aliabudiwa kama Mungu nani? Mungu jua. Si Mungu jua. Ibada hiyo iko leo ama hakuna? Iko. Si iko? Sasa ukiangalia ilikuwepo na imeendelea katika historia. Enda mtafute kitabu inaitwa To Babylon. To ambaye imeandikwa na mtu anaitwa Alexander Hislop. Naweza kusaidia hapa. Inaandika hapa. To Babylon. To Babylon. Inaandikwa aje? Ni hivyo. Lon. Naenda kuangalia To Babylon ambaye imeandikwa na huyu mtu anaitwa Alexander Hislop. Huyu anaelezea vizuri na kwanza hapo utaweza elewa mambo mengi sana. Huyu Mungu ambaye anaabudiwa leo hii, Mungu Mama na Mungu Mwana, si ati ni kitu kigeni. Atakuelezea vizuri huyu. Anasema kitu hicho kimekuwa tangu Babeli ya zamani na imeenea katika ulimwengu wote na ikaathiri watu wengi. Unaona? Leo hii kwanza Afrika ndio unaona kuna shida kubwa. Waafrika wanashika chochote. Bora wamebe. Waafrika ndio wameathirika sana na masanamu. Waafrika. Bora waliletea wamekuhamia. Unaona? Hata ufundishe mtu. Unajua iko hivi. Utapata mtu tu anakwambia vizuri. Unajua Waefeso 2:20 nasema tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Yesu Kristo ndiye kula pembeni. Si anakuambia hivyo? Unajua sasa hilo andiko usilisome tu hivyo kwa sababu lazima uanze kuelewa tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii ndio. Na Yesu Kristo ni nini? Jiwe kula pembeni. Kwa hivyo kama mitume waliishi hivi, sisi pia tunafaa kuishi hivyo. Si hivyo inamaanisha? Haya, sasa ukiangalia vizuri unakuja unaambiwa na mtu anakusomea Waefeso 4 anaanzia hata mstari wa 4, si ndio? Imani moja, si ndio? Ubatizo moja, Bwana mmoja, Roho moja, si ndio? Sasa leo hii ukiuliza mtu, Biblia inasema imani moja. Tukichunguza ndani ya maandiko tutapata kwamba imani ile mitume waliokuwa nayo sio yenyewe kwa dunia. Si ni ukweli? Alafu anakuambia hiyo imani ni moja. Ni moja na kuna wengine wako na sanamu na wengine hawana. Na tuseme ni imani moja. Haiwezi kuwezekana. Ndio maana lazima uwe mtu ambaye unaelewa. Paulo amesema vizuri tusichukuliwe na kila namna ya nini? Ya upepo wa elimu. Si ndio? Endelea hapo mahali tulikuwa. Mungu wa elimu. Mungu wa elimu. Kwa hivyo tumeona kanisa katika giza. Ni nini kilifanya nini? Kiliingizwa kwa kanisa. Na ile msali tuliona vizuri. Ile kitu yenye alikuwa na wewe. Yaani ukweli ulifanya nini? Uliweka kwanza, si ndio? Mafundisho mageni ambayo yanaitwa mapokeo. Watu wakafanya nini? Wakakwama nayo. Hapa sasa ndio maneno iliharibikia kabisa. Watu wanaenda lakini imani walio nayo si ya kweli. Soma. Ufunuo 6:7 inasema hivi, na alipoifungua muhuri ya 4,
Na alipoifungua muhuri ya 4, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa 4 akisema, akasemaje? Njoo. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kichifu-chifu. Farasi wa rangi ya kichifu-chifu. Na yeye